Hujambo na karibu katika habari za michezo na habari za leo, acha tuzianzie hapa nyumbani kwetu kama kawaida. Vital FC yatawaza kuwa mabingwa baada ya kusaka ubingwa huo kwa miaka 8 sasa. Katika mechi yao ya 28 ndani ya ligi kuu nchini Burundi Premier League jana tarehe 21 mwezi April mwaka 2024, klabu ya Vitalo ndio imechukua kombe hilo kwa kutoka sare dhidi ya klabu ya Rukinzo, sare ya bao 2-2. Na sare hiyo ndio iliwapa ubingwa kwa sababu Vitalo walikuwa wanahitaji pointi moja tu ili wawe mabingwa wa msimu huu. Vitalo FC imemaliza ligi wakiwa na alama 69. Hii ina maana kwamba wamemaliza bado asubuhi sana, maana bado mechi mbili lakini tayari kombe limeshakabidhiwa kwao. Ikumbukwe kuwa Vitalo FC ndio klabu yenye makombe mengi katika ligi kuu Burundi, ambapo hadi sasa wana makombe 21 huku kutoka mwaka 2006 jana ndio amepata tena ubingwa. Hongera sana Vitalo kwa ubingwa huo. Tukielekea nchini Rwanda, timu ya jeshi APR FC ndio mabingwa wa ligi kuu ya Rwanda mwaka 2023 mwaka 2024. Kikosi cha kocha Thierry Frog kilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kiyovu Sports FC jana na kushinda taji la ligi kuu mara 5 mfululizo. Ushindi huo umeifanya APR FC kufikisha pointi 63 katika mechi 27 ilizocheza, huku Rayon Sports FC wakishika nafasi ya pili wakiwa na pointi 51 na Musanze FC pointi 47 katika nafasi ya tatu. Tunafuraha sana kwamba baada ya kufanya kazi kwa bidii tumeshinda taji la ligi, amesema kocha wa APR Frog. APR imebeba makombe mwaka 1995, mwaka 1996, mwaka 1999, mwaka 2001, mwaka 2003, mwaka 2005, mwaka 2006, mwaka 2007, mwaka 2009, mwaka 2010, mwaka 2011, mwaka 2012, mwaka 2014, mwaka 2015, mwaka 2016, mwaka 2018, mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023 na mwaka 2024. Yes, tukiachana na story za Rwanda, atatuelekea Tanzania, Dar es Salaam. Katika derby kuu ya Kariakoo, Wananchi wameendeleza ubabe kwenye derby ya pili ya msimu baada ya kuibuka na ushindi mwingine dhidi ya watani wao, yani Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga FC ilipata penalty katika dakika 20 na aliyefanywa foul hiyo ni Aziz Ki, na yeye ndiye alifunga penalty hiyo. Huku katika dakika 37 Gwede, mchezaji wa Yanga Sport Club au Young Africans, aliwapa bao la pili Wananchi. Kipindi cha kwanza kikawa kimalizika hivyo. Baada ya kipindi cha pili, Fred wa Simba katika dakika ya 74 aliweza kuwapa bao Simba na wao. Wananchi wanakwenda mpaka pointi 12 mbele ya Mnyama wakifikisha alama 58 baada ya mechi 22, huku Wekundu wa Msimbazi wakisalia nafasi ya tatu alama 46 baada ya mechi 21. Yes, tukitoka Afrika kidogo, atatuelekea EPL, yani English Premier League, ligi kuu nchini Uingereza. Mechi zote kuanzia Jumamosi, Brentford iliwaadhibu Luton bao 5-1. Sheffield United ikipoteza nyumbani kwao kwa kucharazwa mabao 4-1 dhidi ya Burnley. Arsenal ikiondoka na ushindi mnono nyumbani kwa Wolves bao 2-0. Mechi za Jumapili, Everton ilipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Nottingham Forest, huku Aston Villa wakawanyuka Bournemouth mabao 3-1. Crystal Palace ikiibuka na ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya West Ham, huku Liverpool wakiwaadhibu Fulham nyumbani kwao mabao 3-1. Hadi sasa Premier League top 6 ambazo ni klabu 6 zinazokimbizana kuchukua kombe hili. Arsenal wapo kileleni kwa pointi 74, Liverpool ya pili pointi 74, huku Arsenal ikiwashinda mabao tu Liverpool, lakini point sawa sawa. Man City inachukua nafasi ya tatu wakiwa na point 73, Aston Villa ikiwa nafasi ya 4 point 66, Spurs yani Tottenham ikiwa nafasi ya 5 kwa point 60, huku Newcastle United wakiwa nafasi ya 6 kwa point 50. Yes, tukiendelea na story ambazo tuliandaa kwa siku ya leo, mechi kabambe ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi siku ya jana saa 3 kamili saa za hapa nchini Burundi Bujumbura, ni mechi ya El Clasico, Real Madrid dhidi ya Barcelona, huku Real Madrid wakiwapokea Barcelona. Mechi ilikuwa kabambe, Barcelona ndio wa kwanza kupata bao katika dakika ya 6
ya mchezo, huku Real Madrid wakasawazisha katika dakika 18. Lopez wa Barcelona akawaadhibu Real Madrid katika dakika ya 69, lakini Lucas Perez akasema no. Dakika 73 akasawazisha. Bao la dakika za lala salama la Jude Bellingham limeipatia Real Madrid pointi 3 dhidi ya Barcelona katika dimba la Santiago Bernabeu kwenye El Clasico. Real Madrid imesogea mpaka alama 11 mbele ya Barcelona kwenye msimamo wa La Liga, ikiwa kileleni alama 81 baada ya mechi 32. Barcelona inasalia nafasi ya pili alama 70 baada ya mechi 32. Tukiendelea na story ya mwisho, Manchester United imetinga finali ya kombe la FA kufuatia ushindi wa penalty 4-2 dhidi ya Coventry kwenye nusu finali katika dimba la Wembley. Mchezo ulilazimika kuamuliwa kwa penalty baada ya dakika 90 za kawaida kumalizika kwa sare ya 3-3. Hali kadhalika dakika 30 za ziada. Manchester United itachuana na Manchester City kwenye finali ya kombe hilo kwa msimu wa pili mfululizo. So, hizi ndo habari za michezo tulizoandalia kwa siku ya leo. Tutaona kesho same place same time here kwenye Instagram media. Bye bye.